Majina yangu ni Mary Washuka Mboro. Kwa EFL Artisan nafanya kazi ya supervisor wa line. Hapa nimekuwa kwa miaka 6. Kazi ya Mimco nimefanya kazi nyingi nyingi. Nimefanya beadwork, nimeangalia iki screen printing, QCing nimeangalia. Na vile imeisha nimeiangalia ikiwa complete kama ni quality. Ukifanya hiyo kazi, ukianza unaona ni ngumu, lakini saa zile umemalizia hata moyo wako unakuwa msafi kwa vile hiyo umefanya na mikono yako, umefurahia kwa kazi ya mkono wako. Umuhimu wa kazi kama hii ya Mimco inanisaidia kulipa nyumba, kusomesha watoto shule, kupata likizi, kizi ya kila siku, na hata kuvaa na mambo nyingi za kujijenga inanifurahisha sana. Wana mawazo ya kufikiria watasoma, wapate kukula na nini, na wapate mali nyingi mama yake atakuwa ametengeneza. Hapo awali hawatapata shida sana, sababu wakiwa na rand hapo na wajengea, hatutakuwa tukilenti. Hata hao maisha yao sitaki wao wakilenti. Kulipa karo, kusomesha watoto, kuwanunulia chakula, kulipa nyumba na kuwa na maisha mzuri sana ya hata ukikaa, hauko jobless, una kazi unafanya na unafurahia kufanya kazi hiyo.